Wapenzi wa channel yetu, mwishoni mwa video hii na video zingine zote ambazo zitakuwa nakuja huko mbeleni, tutakuwa tunasoma comment 5 zile ambazo zimekita kweli kweli, bila kumwacha yule aliyekuwa wa kwanza kabisa kucomment. So ukiwa unaandika comment yako, utakuwa unatuambia wewe jina lako ni nani, na unatufuatilia kutoka wapi, lakini pia hakikisha umetuachia ujumbe mzuri pale ambao tukiusoma na tukiuweka kwenye screen watu watauona, au vipi? Najua hamtoniangusha. Na kwenye video hii leo mwishoni baada ya filamu hii itakuwa ni mara ya kwanza kusoma comment 5 bora zaidi zilizokita kwenye video iliyopita. Oya, ninawakubali kinoma. Twenzetu. Filamu ya leo inamhusu kijana mmoja, anaitwa Harlem, na anaonekana kama ni mtu mzima, lakini ndani yake bado alikuwa ni mtoto, na mtoto mpotevu yani, kwa sababu akili yake ilikuwa kama imechanganyikiwa fulani. Sasa baada ya mama yake kufariki, Harlem akawa anaspendi muda wake mwingi sana kwenye tree house, yani zile nyumba ambazo wenzetu wanapenda sana kujenga kwenye miti. Zinaitwa tree house. Na hapo ilikuwa kama nyumbani kwake, yani ilikuwa kama ni second home yake, na akiwepo pale alikuwa ni yeye pamoja na diary yake ambapo alikuwa anaandika vitu vyake vya muhimu ambavyo vinamuhusu yeye. Na vitu alivyokuwa anaviandika mle vingine vilikuwa vinamkumbusha yeye kuhusu mama yake. Kila siku akawa anaandika kile anachokifeel, feelings zake anazimwaga kwenye ile diary. Na kuna wakati mwingine akawa anatoka na kwenda kwenye mto ambao ulikuwa karibu na nyumbani kwao pale, kwa sababu hapo mtoni yeye pamoja na mama yake walikuwa na spend muda mwingi pamoja huko mtoni. Na Harlem haja move on tangu mama yake amefariki. Yani mshikaji bado anahisi kama mama yake yupo hai, na hataki hata kidogo kusikia mama yake amefariki, na amekuwa akijaribu hata kujificha, yani kuhakikisha kwamba ionekane kwamba mama yake yupo hai. Na kwa sababu ya hayo yote ambayo amekuwa akitokea, dogo ameanza kuwa mtu wa ajabu. Amekuwa anafanya mambo ya kijinga, mambo ya kitoto, na amekuwa haeleweki, na amekuwa mtu wa tofauti kabisa kulingana na vijana wengine wa umri wake. Sasa siku moja Harlem akawa ameona vijana wawili wakiwa wanachumiana chini ya mti bwana. Na ule mti ambao ndio una ile nyumba yake ile. Jamaa akatoka taratibu akawa anawamendea, yani anawanyatia fulani. Oya, akashuka pale na kuatishia, amevaa kinyago cha mnyama kichwani mwake nini, akawalukia kudadadeki. Oya, wale watoto wakawa wameogopa kweli na wakakimbia. Na mtoto yule wa kike alikopo pale akasema, oya, nitamuita kaka yangu, wewe ni mkorofi sijui nani na vitu kama hivi. Sasa upande wa pili baba yake na Harlem anaitwa bwana Julius. Baada tu ya mama yake na Harlem kufariki, mshua akaoa bwana haraka iwezekanavyo, haikuchukua muda bwana. Akamuoa mwanamke mmoja anaitwa Verity. Valerie kwa Kiingereza hiyo. Oya, mzee haikuchukua hata sekunde. Mzee yani katoa, yani inaitwa bandua bandika kudadeki. Na hilo jambo likali namfanya Harlem aendelee kumisi mama yake kweli, kwa sababu akimwona huyu mwanamke anaiona kabisa nafasi ya mama yake. Na mtu pekee ambaye anamjali kwa sasa ni dada yake. Dada yake Lucy bwana. Na muda mwingi yeye na Lucy wamekuwa spend time pamoja. Wanachukuana na kwenda kwenye ile tree house ya mshikaji, wanacheza kule. Na kwa sababu ile pia tree house walijenga wao wawili pamoja na mama yao bwana. So walikuwa wanapendana kule. Sasa siku moja wakiwa wanapata chakula cha jioni, wakawa wanasherehekea pale mambo ya kifamilia, lakini pia walikuwa wanamuaga Lucy kwa sababu Lucy alikuwa anaondoka kwenda Australia bwana. Na alikuwa anaenda Australia kwa sababu ameichoka familia yao. Sasa anaenda huko ili akaangalia mambo mengine, unajua tena ukishaona familia na kuzingua inabidi utoke tu. Sasa wakati wanapata chakula pale, Harlem akamuuliza Valerie, yani yule mama yake wa kambo, mama wa kambo, akamwambia, hivi wewe ulionanaje na baba yetu? Ilikuwaje mkaanza mahusiano na baba yetu? Akamwambia, baba yenu mimi nilikuwa sekretari wake. Oho, wale ambao mezenu wanafanya amna bwana. Hii bahati mbaya tu. So binti akamwambia kwamba baba yenu alikuwa ni bosi wangu, mimi nilikuwa sekretari wake. Na hapo Harlem kuna kitu kikamwingia kichwani kwamba yamkini mahusiano kati ya baba yangu na huyu mwanamke mpuuzi yalianza muda mrefu, na baba yangu alikuwa akimchiti mama yangu, ndio maana haraka iwezekanavyo akamchukua na kumuoa huyu mwanamke. Na kichwani mwa Harlem
Akasema hakuna mtu yoyote anayeweza kuchukua nafasi ya mama yake. Hakuna mtu yoyote atakayeingia na kuishi kwenye nyumba ya baba yake ambapo alistahili mama yake awepo. Sasa huyu kijana amekuwa na tabia moja mbaya sana. Harlem amekuwa akiwa spy, yani akiwachungulia majirani, yani mpiga chabo maarufu kweli. Yani ni mtaalam kwenye kupiga chabo. Sasa akaangalia nyumba ya majirani, akimuona mwanamke mmoja kwenye ile nyumba ya jirani anamnyonyesha mtoto. Lakini pia akawa anamwangalia baba yake pamoja na mkewe, mama wa kambo, wakiwa wanafanya mambo yao. Hata pale ambapo mama yake na baba yake, mama yake wa kambo, wanamwaga mayonnaise, dogo anaangalia bwana. Sasa Lucy akati anaondoka, Callum alikuwa hajafurahia kabisa, kwa sababu huyu ndiye mtu pekee aliyekuwa kwenye maisha yake, alikuwa anamsupport na walikuwa wanaelewana. Sasa kuondoka kwake maana yake kulikuwa kumwacha yeye kuwa mpweke kweli. Na jioni ile akamekaa na kulala kwenye ile tree house usiku kucha. Ukutani akiwa ameweka picha ya mama yake, na akawa anaiangalia ile picha ya mama yake akitamani muujiza utokee, mama yake aje wakati huo bwana, wakati mama yake amefariki. Sasa asubuhi inayofuata Lucy akawa anaondoka kuelekea Australia bwana, na Callum akawa amejificha kwenye rooftop ya nyumba, na akataki kabisa kumuaga dada yake, kwa sababu angemuaga maumivu alikuwa nayo makali sana kumuaga dada yake, kwa sababu ndiye mtu pekee aliyekuwa naye. Lucy akamtafuta kweli, yani yuko wapi huyu dogo, yuko wapi? Yamkini hata simu walikuwa hawana wapuzi. Sasa baadaye ikabidi tu Lucy aingie kwenye gari aondoke. Na Lucy anavyoanza kuondoka, ili jenga likashuka bwana na kuanza kumkimbiza bwana. Linaikimbiza ile gari ya dada yake. Sasa baadaye akati anapata chakula cha jioni, Julius, baba yake na kijana pamoja na mama wa kambo, wakamwambia Harlem kwamba sasa ni muda wa yeye pia kuondoka. Akatafute makazi yake, ameshakuwa mkubwa. Kijana anaweza hata kumwaga mayonnaise, kwa nini asiondoke? Harlem akakataa bwana, akasema mimi siwezi. Akaondoka na kwenda kule mtoni bwana. Alipofika kule mtoni akana litafuta boti la mama yake la zamani, alikuwa na litumia yeye na mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa anapenda sana kuingia naye kijana wake kwenye maji huko. Sasa akamefanikiwa kuliona boti bwana, na akati analiangalia lile boti akakuta kuna tobo, na hapo ndipo akaanza kufikiria na kuconnect dot kwamba kifo cha mama yake kumbe hakikuwa kifo cha kawaida, walimtegea boti lile, ndio maana akazama akafa kwenye maji. Sasa Harlem akatoka na kwenda kutaka kuongea na baba yake kuhusu hilo swala aliloligundua, kwamba baba yake amwambie kwamba mama alifariki, sio kifo cha kawaida, aliuliwa yule. Lakini wakati anaenda pale akamkuta baba yake na mama yake wa kambo, na mama wa kambo akimwambia mshua kwamba Harlem ni mzigo kwetu, ana mambo ya kitoto na anatuharibia maisha yetu, anatuharibia mapenzi yetu. Sasa Harlem baada ya kusikia ile maneno, na yeye kichwani mwake ikaklik kabisa kwamba muuaji ni huyu, yani mama yake wa kambo ndiye muuaji, kwa sababu haiwezekani akawa anapanga mipango ya kumuondoa nyumbani kwao. Baadaye dogo akamchukua baba yake na kwenda naye kwenye matembezi, akamwambia baba, yule ndiye mwanamke aliyemuua mama yangu. Akaanza kuelezea kila kitu, namna ambavyo mama yake amefariki bwana. Baba yake akamwambia, sikiliza kijana wangu, hebu kuwa mtu mzima sasa, mama yako amefariki, hatorudi. Sasa usiku ule Harlem akaanza kufanya research zake, akaanza kuangalia kwenye makaratasi yaliyoko nyumbani kwao, kuanza kutafuta habari au proof au kupata kitu ambacho kinaweza kumfanya ajue ni nani aliyemuua mama yake, lakini hakupata chochote hata kimoja. Lakini baadaye alivyokuwa anaenda kwenye tree house yake ile nyumba yake ya juu ya mti, akaona kuna watu na taa zinawaka mle ndani, akawa ameogopa kuingia, akawa amebana sehemu, akawa anasikilizia hao ni wakina nani, wanafanya nini mle ndani. Sasa walivyoondoka Harlem akaingia bwana, na baada ya kuingia kwenye ile nyumba yake alishangaa nyumba yake yote, yani kile kibanda, yani ile tree house imeharibiwa ndani kila kitu, alafu picha ya mama yake imepigwa michoro na ile spray paint. Na kumbe hii ilikuwa ni revenge bwana, kisasi hicho kutoka kwa yule kaka yake na yule binti ambaye jamaa alimwharibia akiwa na mpenzi wake pale chini ya mti, wanataka kumwaga mayonnaise vijana watoto wadogo hao. Lakini bahati nzuri diary yake pamoja na vitu vyake vya muhimu ambavyo walikuwa wameweka kwenye trunka vilikuwa viko salama mpaka sasa. Sasa asubuhi ilipofika, Harlem akaamua kuchukua lile box lilokuwa kule juu na kulificha kwenye kabati lake na memory zake zinazomhusu mama yake bwana. Sasa Lucy akawa amempigia simu, na alivyoona simu ya Lucy akamechukua haraka kwenda kuipokea.
akamesahau funguo zipo kitandani, na mama wa kambo akameziona zile funguo, akachukua zile funguo akalifungua lile box na kuanza kusoma ile diary ya kijana bwana. Na wakati anaisoma ile diary akaamua kutoa kopi baadhi ya vitu vilivyokuwa ndani ya ile diary, na ile diary ilikuwa na siri nyingi kwelikweli, na namna ambavyo dogo yani Harlem alikuwa kwa siri anampenda mama yake wa kambo, anamtaka kwelikweli, na hayo mambo yote ameandika kwenye ile diary. Sasa bi mkubwa ikabidi atoe kopi ili azitumie zile kama siri yake au ulinzi wake endapo dogo atafanya vitu vya ajabu. Sasa baada ya kumaliza kuongea na dada yake, Harlem akatoka na kwenda kule mtoni bwana kwa ajili ya kuangalia lile boti la mama yake tena. Sasa mshikaji, ile issue ikawa inamtesa kwelikweli kuhusu kifo cha mama yake. Sasa baadaye akachukua nyundo na kugonga sehemu nyingine kuona tobo lile ambalo lilikuwepo kwenye boti na ile alilotengeneza, je, anafanana, ili kujua kama ni kweli walimtengenezea kifo mama yake au la. Na kwa maana hiyo akamegundua kabisa kwamba kuna mtu aliyefanya mpango wa kumuua mama yake na kuliharibu lile boti. Sasa baadaye mama wa kambo akamekuja kwenye ile nyumba bwana ya mtini, akamuuliza, hey son, naomba nije huko juu na mimi. Lakini Harlem akamkatalia, akamwambia hapana, haiwezekani wewe ukaje huko. Lakini mama wa kambo akaamua tu kupanda bwana, akapanda mpaka juu, akaingia kule ndani. Sasa akiwa kule ndani bwana, akachukua yale makaratasi ambayo Harlem aliandika na yeye ameyatoa kopi bwana, akaanza kuyasoma kwa sauti pale, akielezea ni namna gani Harlem anamkubali yeye bwana. Oya, Harlem akawa amechanganyikiwa vibaya mno baada ya kusikia yale maneno yote ambayo mama anayasoma pale. Sasa Valerie anajua kila kitu, na akaanza kumconvince Harlem na kumwambia aachane na hayo mambo, amsahau mama yake na kifo cha mama yake, kwa sababu mama yake ameshafariki, asiendelee kuteseka kichwani mwake kwa sababu ya kifo cha mama yake. Oya, baada ya kusikia vile Harlem alikasirika vibaya mno. Kumbuka dogo anampenda mama yake kwelikweli, akaanza kuleta vurugu pale, akamwambia, wewe ndiye uliyemuua mama yangu, hakuna mtu mwingine aliyemuua mama yangu. Valerie akaanza kucheka bwana, anatabasamu. Oya, dogo akakasirika mara 70 zaidi, akamkamata na kuanza kumkaba bwana. Sasa mama wa kambo alivyoona dogo anaanza kumkaba vile, kumbuka ameshasoma diary na kujua kwamba dogo anamtamani bwana, akaamua kutumia weakness hiyo kwamba huyu dogo ananitamani. Mama akaanza kumpapasa kwa namna tofauti bwana, akamsogezea mdomo pale na akaanza kumchumu bwana, akamchumu kwelikweli yani. Lakini kwa sababu Harlem naye alikuwa anaitaka hiyo kitu bwana, akajikuta amelegea kijana. Ghafla naye akakubali bwana, akaingia kwenye mtego wa mama wa kambo aisee. Oya, kijana akapopoa bwana, akamwaga mayonnaise vibaya mno kutoka kwa mama yake wa kambo. Na Valerie akameshajua kabisa kwamba kile kitendo alichokifanya ni kitendo dangerous kabisa, yani kitendo cha hatari kwelikweli. Akamwambia Harlem kwamba, mwanangu penzi, kwa hicho ulichofanya umenichanganya sana, na sitoweza kukuvumilia kukuona hapa kila siku, na nisikutamani hata kidogo, nisitamani uje umwage mayonnaise. Lakini ili tuwe salama mimi na wewe, inabidi uondoke uende mjini, baba yako atatushtukia kesho tu. Kweli bwana, kijana ikabidi akubali na akaamua kusepa bwana kwenda zake town. Na alivyoondoka, aliondoka bila plani yoyote huko town. Sasa siku moja akiwa mtaani, ilikuwa usiku bwana, na yupo mjini haelewi moja wala mbili, akakutana na mtu ambaye asiyemfahamu. Yule bwana akamwambia, oya, shikia mwanangu, chukua madawa haya bwana. Mtu mzima huyo mzee aliyompa hizo dawa, lakini dogo akakubali. Bado akili yake ilikuwa inafanya kazi. Angekuwa mtu ambaye akili yake haijakaa sawa, angeanza kubuya hayo madawa. Sasa muda mfupi baadaye polisi wakawa wametokea bwana, wakamzuia aisee, maana yake angechukua ile madawa yamkini angemkuta nayo. Sasa akawa amepanic bwana, akaanza kukimbia. Baadaye akaenda sehemu na kujificha kwenye chumba kimoja hivi cha generator. Ili anakuja kushtuka ni asubuhi imeshafika na amezungukwa na panya wengi vibaya mno. Akashtuka kwelikweli, na alivyotoka mle akamwona mwanamke mmoja, na huyu mwanamke alikuwa anafanana exactly kama mama yake, yani mama yake yule aliyofariki. Akaanza kujiuliza, mama imekwaje tena? Akaanza kumfuata bwana mpaka kwenye hoteli. Yule mwanamke alikuwa anafanya kazi kwenye ile hoteli kama HR yani meneja mwajili bwana. Sasa Harlem akaingia moja kwa moja na kuanza kumwangalia akiwa mlangoni. Yule mwanamke baadaye akaja akamshtukia, wewe vipi? Wewe ni nani? Sasa Harlem kwa sababu alikuwa hana cha kufanya wala hana cha kuongea pale, akamwambia, tafadhali tafuta kazi, mimi kazi yoyote naweza kufanya. Yule mwanamke alikuwa anaitwa Kat, akampa kadi pale kutoka mezani kwake na kumwambia, haya, apply kazi sasa. Na akamemuonea huruma pale, akamwambia, sasa sikiliza, kwa sababu uta-apply kazi ya maana inayoeleweka, sasa hivi nitakupa uwe unaenda kuosha vyombo jikoni. Kweli bwana, Harlem amepata kazi na
amefurahi sasa. Lakini hakuishia pale. Yule mwanamke Halem akaanza kumfuatilia kama kawaida yake. Kumbuka alikuwa ni mzee wa kupiga chabu akaanza kupiga chabu bwana. Akanamfuata kila sehemu. Yule mwanamke akienda kwenye date na mwanaume, dogo yuko sehemu anamchungulia bwana. Akiingia kwenye apartment yake akashaijua bwana, anamchungulia bwana, kama alivyokuwa anafanya kuwapigia chabo baba yake na majirani zake kule nyumbani kwao. Sasa siku moja Kati alikuwa hayupo nyumbani bwana. Mshikaji akavunja nyumba na kuingia ndani. Akaanza kuangalia na baadaye akawa amegundua kuna rooftop pale. Na kwa sababu sasa hivi amesha zoea mjini, jamaa alikuwa amepata chumba, na kutoka kwenye chumba chake alikuwa na uwezo wa kuangalia moja kwa moja mpaka pale ambapo Kati alikuwa anaishi. Sasa akiwa mle ndani akawa anaangalia vitu vingi, na akawa amegundua kwamba Kati ni mwanamke ambaye mjane bwana, na mumewe alifariki. Sasa akiwa anaendelea kuangalia picha sijui nini, ilibaki kidogo akamatwa bwana. Akatoroka mle ndani haraka na kujificha sehemu bwana. Lakini baadaye Halem akawa amepata sehemu nyingine ya kuweza kupiga chabo vizuri bwana, ili aweze kumwangalia Kati kwa urahisi zaidi. Sasa kesho asubuhi akiwa kazini, dogo akaonekana na anaenda sehemu kwenye rooftop ya ile hoteli juu kabisa bwana, na akawa amefanikiwa kupata kisehemu ambacho anakuwa anakaa anachungulia kwenye saa ya ile hoteli bwana, kwa sababu ile hoteli ilikuwa na saa moja kubwa juu. So akawa amevunja kidogo kioo cha saa pale, kutokea ndani akawa anaangalia pale kirahisi kabisa, anamwangalia kabisa Kate nyumbani kwake. Sasa akiwa anashuka kutoka kule juu, ghafla bwana bwana John, meneja wa ile hoteli, akawa amemkamata bwana. Akamwambia umetoka wapi huko juu? Akamwambia haruhusiwi mtu yoyote kupanda kule juu. Watu waliopewa ajira peke yao ndio wanaoruhusiwa kupanda kule juu. Kwa nini? Kwa sababu dogo yeye ni mosha vyombo, hana ajira pale. Na kumbuka aliambiwa apply sasa bwana. Dogo akawa amekubali na kusema sawa boss. Lakini hakuacha bwana. Ikawa ndio tabia yake. Sasa hivi kila usiku akawa anaenda pale kuangalia bwana. Baadaye akaanza hadi kulala kule juu bwana. Ikawa ndo kama geto lake sasa. Oya, dogo alikuwa na hatari vibaya mno. Na siku moja akiwa kwenye lindo lake ana zamu yake ya kupiga chabo, akamuona Kate akiwa na mwanaume mle ndani, na wakiwa wanapapasiana, si unajua tena mambo ya watu wazima, na akamenunua hadi binoculars kwa ajili ya kuangalia, zile za kuzumu zile kudadadeki. Dogo akawa amepata wivu kinoma, akashuka na kukimbia mpaka nyumbani kwa Kate bwana, kwenda kuangalia ni nani yule ambaye yupo na Kate. Dogo ashaanza kutamani Kate bwana. Sasa akameenda kwenye dirisha la nyumba ya Kate bwana na kuanza kuchungulia, na ndipo alipogundua kwamba yule mwanaume aliyemo mle ndani ni John, bosi wake wa kazini kwake, meneja wa hoteli bwana. Na yule bosi alikuwa ameoa, so anakuja kwa Kate kuja kuchepuka kudadadeki. Sasa hilo jambo likali limemuumiza sana, lilimuumiza vibaya mno, na hakujua nini cha kufanya, kwa sababu bosi mtu ndiye anayekula mzigo anaotamani naye, na zaidi ya yote huyu mwanamke anafanana na mama yake, anampa memories za mama yake. Sasa siku inayofuata dogo akaamua kwenda polisi na kwenda kutoa taarifa kuhusu mama yake wa kambo ndiye aliyemuua mama yake mzazi. Baada ya kutoa ile taarifa sasa akatoka zake na kwenda zake kuendelea na majukumu yake kawaida, majukumu ya kuendelea kuchungulia kwenye rooftop kule bwana. Sasa hiyo tabia ilivyoota mbawa kwamba aka kila siku ndo kazi yake, ghafla siku moja akakamatwa bwana na John, meneja. Akamkamata dogo anapiga chabo kule juu, na akamwambia wewe mpuzi, kumbe unakaa hapa wewe unamwangalia meneja mwajiri Kate. Sasa kuisha habari yako na nitakufukuza kazi kuanzia leo, mpuzi wewe. Lakini Halem akageuza kibao bwana na kumwambia kwamba sikiliza wewe, ninajua mahusiano yako wewe na nani na Kati. Sasa nitakwenda kumwambia mkeo, endapo utanifukuza kazi na wewe kuisha habari yako nyumbani kwako. Lakini John akawa amekasirika sana baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa dogo bwana. Akamfukuza kazi, toka hapa mjinga wewe, ondoka, sikutaki hapa kazini kwangu. Kwanza mtu mwenyewe huna ajira wewe. Lakini Halem kusema kweli hakukata tamaa bwana. Sasa kabla hajaondoka pale kazini, akaingia kwa siri ofisini kwa John bwana. Na alivyoingia mle akaenda kutafuta John anaishi wapi. Akawa amefanikiwa bwana kupata address ya John. Makazi, anaishi nyumba gani, sehemu gani. Sasa usiku ule ule John anarudi nyumbani, alishangaa kumkuta Halem yuko na familia yake, anacheza na watoto wa John, kama anawafahamu vile bwana. Na mkewe alijua kwamba Halem amekuja pale kwa sababu ya mambo ya kikazi, na amekuja kumsubiria bosi wake nyumbani. Na hapo sasa John akamejua nini anachokifanya Halem pale. Dogo amekuja kumchomelea kwa mkewe, na akaamua asimfukuze kazi. Akamwambia dogo, sitokufukuza kazi sasa. Sasa cha kushangaza, siku inayofuata
ambapo Harlem amekuja kazini akaanza kufanya kazi kwa bidii kweli kweli hadi Kat, yani meneja mwajiri, akameona nguvu yake, yani dogo ameongeza nguvu kweli kweli kwenye kufanya kazi, na kwa sababu hiyo akaamua kumwajiri sasa, na wakawa wamempa ajira ya kubeba mizigo ya wateja pale. Hiyo ni ajira na yenyewe sasa, hiyo amesainisha kabisa, anakula mshahara, mbeba mizigo ya wateja pale hotelini. Lakini sasa John akaja aacha kuendelea kuwafuatilia, yani kufuatilia Kat, akameacha kwenda kule juu kwenye taa, lakini akawa anatumia dirishani kwake bwana, na anamchungulia. Sasa siku zikawa zimeenda, ikawa imefika birthday yake ya miaka 18. Dogo kwanza alikuwa na miaka 17, mambo yote anayofanya. Siku ya birthday yake alikuwa yuko peke yake, ana huzuni, amemiss mama yake, na akawa anasoma barua aliyoandikiwa na mama yake miaka iliyopita, akiwa na maumivu kweli kweli, anaumia sana. Na analia huko, ana huzuni, akimkumbuka mama yake, akikumbuka mambo mengi ambayo yanatokea kwake. Sasa siku ile alivyoenda kazini, siku inayofuata akawa na huzuni sana, na akawa anaonekana yuko down kweli kweli, yuko chini vibaya mno. Na mmoja wa wafanyakazi wenzie wakamwambia, dogo, vipi, mbona unahuzunika hivi? Wewe ushakuwa mtu mzima sasa, umeshafikisha miaka 18, unaruhusiwa kwenda club, kwenda kuenjoy. Sasa nenda club ukaenjoy siku yako ya kuzaliwa. Kweli bwana, mwanzoni Kalem alikuwa hana mpango huo na hana habari kufanya hicho kitu bwana, lakini Kate akamlazimisha kwamba, oya, twenzetu basi, mimi na wewe tutaenda, nitakutoa out bwana. Na bosi alikuwa amefurahishwa na uwezo wa Kalem sasa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi vizuri kweli. Akamemchukua na kumpeleka kwenye bar, ambapo walikuwa yeye pamoja na mfanyakazi mwingine, wakawa wanasherehekea pale nini, birthday ya kijana. Sasa baadaye yule mfanyakazi mwenzao akawa amelewa kweli, na akawa amelewa vibaya mno, ikabidi aondoke mapema bwana. Wakawa wamebaki hao wawili, na hapa tunaanza kumuona Kate naye anaanza kurushia jicho fulani vila ajabu, anamrushia kijana bwana. Sasa pale wakiwa wamelewa bwana, Kalem akamuuliza kwamba, vipi Kate, unatoka na bosi John? Lakini Kate akakataa, akasema, John hapana, John ni mume wa mtu bwana. Sasa katika kunywa kwao pale, mambo yakaanza kuvuka mipaka bwana, kutoka kwenye urafiki, kutoka kwenye ubosi, mambo yakaanza kwenda mbele zaidi, bwana. Na baadaye Kate akamuinvite John nyumbani kwake kwamba, oya, twende leo tukalale nyumbani kwangu. Harlem akawa na wasiwasi bwana, what if John bosi wake amemkuta bwana, lakini Kate akamvuta mkono na kumuingiza ndani, na wakiwa ndani mle, Harlem akawa na huzuni, anaogopa, yani ana wasiwasi, akifikiria kwamba hapa ndipo bosi anamwagaga mayonnaise na yeye ameingia humo ndani, amekalia sofa lile, anachanganyikiwa kwa. Sasa Kate alikuwa amelewa, akaanza kukitikisa hapo bwana. Anakitikisa hata kitikisiki, unajua vya wazungu havipo. Taratibu Kate akaanza kumsogelea kijana bwana, anamsogelea bwana, anamshika bwana, anamwambia, leo ni zamu yako kumwaga mayonnaise. Oya, Harlem akawa amechanganyikiwa kweli, haelewi. Akaanza kumwambia, tafadhali usinishike bwana, tafadhali usinishike, mimi ni shoga bwana. Sasa Kate baada ya kusikia vile, ikabidi apunguze yale alikuwa anafanya, kwa sababu si unajua tena kana mchukulia kama mwanamke mwenzie tena mshikaji. Na jamaa ilikuwa ni ngumu kweli kupretend kuwa hivyo, kwa sababu mambo yalikuwa yameharibika, yani huko unajua vitu viko hivi, yani misuli imeshatoka na mayonnaise zinataka kutoka, zinapiga kelele kweli, oya tutoe bwana, tutoe. Lakini sasa kijana ikabidi akaze, akiwaza kwamba bosi anapitaga hapa, na mimi tena. Na Kata kama imgundua kwamba dogo hayuko experienced, yani inaonekana dogo bado mchele bwana, hajawahi ya mambo bwana, ndio maana muoga bwana, lakini akamwacha bwana. Sasa usiku ule wakalala pamoja kitandani, wakawa wamelala vizuri kabisa mpaka asubuhi bwana. Yani kijana akalala na bosi wake safi kabisa, yani so nyie wapuuzi mkilala na mabosi zenu. Oya, sasa asubuhi ilipofika, wakiwa kazini bwana, Harlem akatoka moja kwa moja na kwenda kwa bosi wake Kat, na kwenda kumwomba msamaha, bosi nisamee kwa yale yaliyotokea jana usiku, nisamee sana, nadhani tulivuka mipaka, lakini unisamee mimi bwana. Lakini Kat akamwambia kwamba, hey, listen, tuko kazini bwana, hapa ni business, mambo yaliyotokea kule hayahusiani hapa, kuwa professional, hayo tutaongea wakati mwingine. Kweli bwana, Harlem akakubali na akaenda kwenye kazi zake bwana. Sasa mfanyakazi mwenzie akamwambia Harlem, ili begi lichukue lipeleke chumba namba 405. Yani hiyo maana yake ni floor ya ngapi? Floor ya 4 hiyo, kudada deki. Dogo huyo akachukua lift tap juu bwana. Ile anafungua mlango, akashangaa kumuona Kate akiwa pale bwana.
bosi wake bwana, na mlango umeshafungwa, na anamwambia tafadhali naomba tuongee yale yaliyotokea jana. Akamuomba msamaha na yeye kwamba bwana unisamee, mimi ndio nilikuwa nataka kutoka kwako, nilikuwa nang'ang'aniza mayonnaise zako zimwagike, lakini sasa unisamee kweli kweli. Lakini baadaye bwana ghafla hatuelewi kilichotokea, wakawa wamesogeleana bwana na kuanza kumake out bwana. Wanabadilishana mate pale, huyu anampa huyu anampa huyu, anampa ulimi wako, lamba huu, lamba wako wako, nataka nilambe wako, huko na kule, na kubadilishana bakteria pale. Lakini baadaye bwana wakaanza kupopoa bwana. Kijana akamwaga mayonnaise kwenye kitanda cha hotelini bwana. Wako kazini hapo, kumbuka. Wameshajisahau. Oya, mambo yale kishafikaga, akili kiama imehama, hakuna cha kuwaza, mawazo yote yanakuwa yako mbali kudadadi. Oya, dogo akawa ni mwepesi vibaya mno. Oya, alipiga kazi siku ile, alikuwa na mabegi kama 800 hivi, lakini aliyapandisha kama speed ya training. Speed ya SGR, ndio. Oya, alifly sana kijana. Sasa kumbe kale kamchezo bwana kalikuwa kameendelea, na baadaye John akawa ameshtukia kwamba Kat amekuwa akimuingiza mtu hotelini na kumfanya mtu ajimalize bwana, mwage mayonnaise, aharibu magoti bwana. Sasa kwa mbali kumbe Harlem alikuwepo kama kawaida, anafanya kazi yake ya upapalazi bwana. Akawa anawachungulia na kuwaona wakiwa wanagombana wale wawili, na wale wawili wakawa wanagombana huko wanaelekea nyumbani kwa Kat bwana. Mpaka chumbani kwa Kat wanabishana, wanagombana. Sasa Harlem akawa ameona kila kitu kinachoendelea pale, akasema usinipigie mwanamke wangu bwana. Dogo akakimbia mbio speed vibaya mno kwenda pale, kwenda kugombelezea bwana. Na alivyogombelezea ikawa ni mbaya zaidi, kwa sababu John akaongea ukweli kwamba Harlem amekuwa akiwachungulia bwana. Bosi akaona kama mbwa ina iwe mbai tu. Akaambia tangu mtoto amekuja hapa hakuja kuomba kazi, alikuja ili aingie kwenye mahusiano na wewe, na amekuwa akikupiga chabo tangu day one. Oya, hilo jambo likali limemkasirisha kweli kweli Kat bwana. Akamekasirika, akamwambia Harlem, toka nyumbani kwangu, niache sasa hivi na nimekufukuza kazi. Yes, ndo meneja wa mwajiri tena. Akiamua kukufukuza na kufukuza on point. Na kweli bwana Harlem akaondoka, kaudi mitaani bwana. Akiwa na mawazo kweli kweli, na Kat akaamua kufunga madirisha yake shut. Hakuna mtu akuchungulia, akileta mtu mle mnaona madirisha tu. Na baadaye sasa Harlem akaanza kumfuatilia tena bwana, na akameonana na Kate bwana, na kuanza kumwelezea dogo anaomba msamaha kwelikweli. Na Kate akamemruhusu, aya njoo ingia ndani. Akamemwingiza ndani ya nyumba yake na kuanza kumhoji pale kama yuko kituo cha polisi. Sasa hivi hamna kushikana. Kate yuko serious kwelikweli yani. Akamwambia haya, vua shati. Dogo akaanza kuongea akiwa uchi, chuma inaning'inia hivi. Sasa Harlem akaanza kumwelezea yale yaliyomtokea kwenye maisha yake. Akamwambia kuhusu baba yake na mama yake wa kambo, akamwambia kuhusu mama yake aliyefariki. Na Kate alikuwa amekaa pale anamsikiliza kwelikweli. Lakini baadaye Harlem akaamua kuongea ukweli wa ndani ambao umemfanya yeye kuwa karibu na Kate. Akamwambia kwamba nilikuwa niko obsessed na wewe, nilikuwa ninakutamani muda wote wewe, kwa sababu unafanana kweli na mama yangu. Na baada ya kusikia maneno yoyote, Kate ndipo alipogundua kwamba huyu kijana ana matatizo. Kwanza hana shida, haumwi, lakini ana hizo stress za kupotelewa na mama yake aliyempenda kweli kweli. Na Kate kuanzia hapo akawa mpole na kuanza kumwelezea kwamba kijana, maisha ya utu uzima ni maisha ya kweli kweli kweli, sio maisha ya kuigiza. Akachukua hadi ule mzoga wa ule mnyama, Kate naye akauvaa kichwani mwake bwana, na akamkabidhi pale na kumwambia kwamba vaa nguo zako, nimekusamehe. Akamwambia usiku leo utalala na mimi hapa. Unajua nini Harlem alikuwa anafanya usiku wote? Na baadaye Harlem akamwonyesha hadi picha ya mama yake, kitambulisho ambacho ni kweli alikuwa anafanana kweli kweli na Kate bwana. Na dogo alikuwa amebeba hadi gauni la mama yake alikuwa analipenda. Akamwambia Kate, tafadhali naomba uvae gauni la mama yangu, ili nikikuona wewe nimuone mama yangu. Na baada ya kuona Kate akiwa amevaa ile gauni kwa mara ya kwanza, Harlem akaanza kulia bwana, machozi yakamtoka bwana. Na alivyokuwa analia akawa ana release, anaachilia yale yaliyo ndani yake, na bosi wake akamkumbatia. Yaliyotokea usiku ule sitaki nikwambie, ni mwendo wa mayonnaise na wenyewe. Lakini baadaye baba yake na Harlem akamekuja pale hotelini bwana, kwenye hoteli ambayo kijana alikuwa anafanyia kazi. Na mshua amekuja pale kuonana na watu ambao wanataka kununua nyumba aliyokuwa akiishi yeye na mkewe, lile mansion la kule kijijini bwana. Kumbuka hilo jumba liko karibu na mto bwana, mansion la maana kuliko. Na Valerie amemwambia kila kitu kilichotokea kati yake yeye na kijana bwana. Na baada ya kujua kwamba baba yake anajua yale yaliyotokea kwenye treehouse, akajua kabisa kwamba Valerie
alikuwa anamtengenezea mtego ili akamsemelea kwa baba yake, ionekane kwamba dogo alikuwa anamtaka mama yake wa kambo. Akamekasirika kweli. Baadaye akaamua kumteka bwana. Akamteka na kwenda kumtupa kwenye maji bwana. Sasa akati anataka kumuua, amuulie kwenye maji, baadaye dogo huruma ile ya kibinadamu ikamjia bwana, akamtoa bwana. Na baadaye baba yake akatokea. Baba yake akamwambia, kijana, unafanya mambo gani Harlem? Hata mimi nina misi mama yako. Na mama yako wa kambo hajafanya chochote kwa mama yako, na mambo yote ambayo umekuwa ukiyafanya ni hisia tu zinakuendesha kijana wangu. Na kweli bwana, Harlem akaamua kukubali ukweli bwana, na kuamua kumove on kwenye maisha yake. Akarudi mjini na kwenda kutaka kuonana tena na Kate ili waingie kwenye mahusiano na Kate na afurahie maisha yake kuanzia pale. Lakini mambo yakawa magumu kidogo, kwa sababu Kate akamwambia, sikiliza kijana, mimi kwanza ni mtu mzima sana kuliko wewe, lakini pili nimeshapata mahusiano mengine, siwezi kuwa na wewe tena. Akamwambia, nenda katafute maisha, katafute vijana wa umri wako, usije ukahangaika na sisi wazee. Ukihangaika na mimi mzee nitakusaidia nini? Nenda kapambane huko. Lakini kweli kijana baada ya kupewa lecture pale kidogo akakubali bwana, na akaona akatafute sehemu zingine za vijana wenzie ili aende kumwaga mayonnaise. Na oya, kama umefika mpaka hapa, asante sana, wewe ni die hard fan. Mimi ninakupenda ile kinoma noma. Na sasa ninawaletea segment mpya ambapo tutakuwa tunawapitia wale walio comment wa kwanza kwenye filamu iliyopita. Yani movie ile iliyopita, ni nani alikuwa mtu wa kwanza comment, si ndio jamani? Nadhani mtaifurahia. So tutakuwa tunasoma majina yenu. Kama wewe umejiona wa kwanza, wale watu 5 wa kwanza, tutakuwa nasoma majina yenu na kuleta comment zenu kwenye screen, zitakuwa zinaonekana hapa. Editor atakuwa analeta comment zenu hapa kwenye screen, zinaonekana yale mlio ya comment, au vipi? So unatuambia wewe unaitwa nani labda, kama ukiona wa kwanza andika unaitwa nani, alafu unatuandikia na ujumbe wako, ujumbe wa kishujaa. Tutaziita mnipe jina, tuite hii segment tuiteje? Tunaweza tukaita labda comment ya kishujaa, comment ya kikamanda, au comment ya mtu wa kwanza au nini. So tuambie hiyo segment tuipe jina gani. Na wote ambao mmecomment kwenye video iliyopita na kwenye video hii tunakwenda kuwatangaza majina yenu. Sasa ngoja niangalie. So kwenye filamu iliyopita mtu wa kwanza kabisa kucomment anaitwa Maclina Nicholas. Alisema leo mimi ni wa kwanza, alafu akaweka maua fulani hivi na kicheko fulani hivi. Maclina umetisha sana, umetisha kinoma noma. Sasa comment ya pili ni huyu anaitwa Mariam Kahaya. Mariam Kahaya ananiambia, oya unazingua mwanangu, unatoa movie ukijisikia. Oya Mariam, tajitahidi rafiki yangu, mambo unajua, mambo ya kupambana na maisha kidogo. Comment ya 3 inatoka kwa Mbaraka Kuto. Huyu anakuambia na kukubali kaka, niko 254 Lincoln, yani huko Kenya huyu, au vipi? Tunakukubali pia, au vipi? Na comment ya 4 inatoka kwa Aziza Juma. Aziza ananiambia, mimi ninakukubali na kukupenda wewe na movie zako, I love you so much. Oya Aziza Juma, ninakupenda kinoma noma, yani I love you so much, yani oya Aziza, sijui nikuelezee. Alafu comment ya 5 inatoka kwa Judith Agustino. Judith anasema, kazi nzuri sana DJ, nakupenda na kazi yako. Oya, tunakupenda kweli, mimi na timu yangu. Judith Agustino, tunakupenda ile kinoma noma. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, lakini pia like video hii. Oya, ninakupenda ile kinoma noma ya.